Hola, sehemu hii nitafundisha habari nyingine kumhusu Roho Mtakatifu, au nitafundisha nitamuelezea Roho Mtakatifu ili umtambue kwa namna nyingine pia. Tunaendelea kujifunza kwamba huyu Roho Mtakatifu ni nani, na hapa tutajifunza kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu. Kumbuka kwamba hata Bwana Yesu naye alikuwa anaitwa, jina lake hasa la msingi lilikuwa ni mwalimu. Alikuwa ni rabi. Rabi maana yake ni mwalimu. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu naye ni mwalimu, na nitasoma moja kwa moja Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Watu wanahitaji kufundishwa. Yaani watu wote wanahitaji kufundishwa, kwa sababu wana mapungufu na mafundisho ambayo Mungu anataka kuwafundisha watu ni tofauti na mafundisho ya kiakili. Yani anataka kuwafundisha si kwa kutumia akili tena, si watu wajifunze kwa kutumia akili zao za kimwili. Anataka kuwafundisha watu moja kwa moja moyoni. Mafundisho haya yanaitwa ufunuo. Kwa Mungu anawafunulia watu, anafunua mambo yake ndani ya mioyo kabisa. Ukisoma katika Wagalatia mahali fulani, unisamehe sikoti Biblia hapa kwa sababu muda wangu ni mchache. Lakini wewe utaenda kusoma, utatafuta, unaweza ka Google ukaiona hiyo. Ukisoma katika Biblia mahali fulani, yani mwandishi wa kitabu cha Waebrania ni Mtume Paulo. Anasema, anaeleza jinsi ambavyo Mungu atamtuma roho wake kwa watu. Anasema huyo Roho Mtakatifu atakapokuja, hakutakuwa na haja ya mtu mmoja kumfundisha mtu mwingine. Kila mtu atakuwa anamjua Bwana. Hakuna mtu atakayemwambia mwingine nataka kumjua Bwana nifundishe, kwa sababu kila mmoja atamjua. Okay. Achana na hiyo, lakini ukienda katika waraka wa kwanza wa Yohana sura 2 mstari wa 27, anasema hivyo hivyo, ni maneno hayo hayo, kwamba mtu ambaye atakuwa na Roho Mtakatifu hatakuwa na haja ya kufundishwa na mtu mwingine, kwa sababu yeye Roho Mtakatifu atamfundisha moja kwa moja ndani yake. Kule kwenye Waebrania anasema huyo Roho Mtakatifu atakapokuja ndani yenu, hamtakuwa na haja ya kufanya nini? Ya mtu kujifunza, kwa sababu yale mambo ambayo Mungu anataka ujifunze atayaandika wapi? Mioyoni mwenu. Kwa hiyo unakuwa umeandikiwa mambo ya Mungu ndani ya moyo wako moja kwa moja. Hautumii akili yako kuwa na ushirika na Mungu, unatumia moyo, kwa sababu Mungu anakwenda moja kwa moja moyoni. Mambo ya Mungu yanakwenda moja kwa moja moyoni. Neno la Mungu limeandikwa kwa ajili ya moyo. Ndio maana watu wengi ambao wanalijua neno la Mungu kwa kichwa, wamekariri na wameshikilia mambo hayo kwa kichwa, halizai matunda. Matunda linayoyazaa halizai matunda ya Mungu, linazaa matunda ya watu. Na tunda moja ambalo ni maarufu sana la watu ni condemnation. Kwa watu wataanza kukondemu wengine na kujilinganisha na wengine. Na tunda jingine ni majivuno. Watu watajivuna kwa sababu wao wanajua sana mistari ya Biblia kuliko wengine. Nilipookoka nilikuwa shuleni, chuoni. Kwa hiyo nilipookoka nikanunua Biblia mpya, nikanunua na kitabu cha tenzi za rohoni mpya kipya. Kwa hiyo nikawa natembea navyo. Nilikuwa na msukumo kubwa kweli wa kuji-identify na Mungu. Hasa kuna dada mmoja, yeye alikuwa kaokoka siku nyingi, akawa ananicheka kweli. Ananicheka kwa nini? Kwa sababu nina Biblia mpya na kitabu cha tenzi za rohoni kipya. Anasema, yani wewe utakuwaje vitu vipya? Nimeokoka, I've just been born again. Nimeokolewa, yani I'm fresh. Yeye tayari amekubuu katika wokovu. Hata kutembea na Biblia atembee nayo. Na ananicheka mimi kwa sababu nikuta wokovu. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu ni mwalimu, ndiye anayefundisha, ndiye atakaye kufundisha
yote unayohitaji kujifunza. Ndiye atakaye kufundisha yote yote unayohitaji kujifunza. Moja. Pili, atakufundisha yote unayohitaji kuyakumbuka. Atakukumbusha yote unayohitaji kuyakumbuka kutoka kwa Mungu. Yote aliyotufundisha Bwana Yesu. Hapa actually anasema atawakumbusha yote niliyowaambia. Atatukumbusha yote ambaye Bwana Yesu alituambia, na mambo yajayo habari zake atatupasha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio mwalimu, yani ndio teacher ambaye sasa hivi ukitaka kufundishwa kwa usahihi kabisa, nenda kwa Roho Mtakatifu. Muombe yeye. Sio muombe au yuko available, yani anataka sana kukufundisha. Pengine kuliko wewe ambavyo unatamani. Anatamani sana kukufundisha. Sababu yeye ndio mwalimu wa pekee mwenye uwezo wa kumfundisha mtu na kukukumbusha yote na kukuongoza katika yote. Okay, hiyo nitaenda baadaye. Anasema Yohana 16:12 anasema hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Bwana Yesu alipokuwepo kuna mambo alikuwa hawezi kuambia wanafunzi wake. Hawastahimili. Kivipi hawastahimili? Hawako interested nayo, hawavutiwi nayo, hawafanani nayo. Ndivyo ulimwengu ulivyo sasa hivi. Yani watu wa ulimwengu yani hawana habari kabisa na mambo ya Mungu. Hayana mvuto kwao, hayawafurahishi. Yamkini labda hayagusi maisha yao ya kila siku, hayagusi pressure zao, hayagusi stress zao, hayagusi magonjwa yao, hayagusi maisha yao ya kila siku ya ndoa, maisha yao ya kila siku ya watoto. Kwa hiyo hawako interested nayo, hawavutiwi nayo. Ndivyo ulimwengu ulivyo sasa, na ndivyo ulivyokuwa hapo zamani. Wale watu walikuwa hawawezi kuyapokea yale mambo, hawawezi kuyastahimili, kwa sababu yale mambo hayawezi kukaa kwenye vichwa. Yale mambo ni lazima yaingie moyoni. Mambo ya Mungu lazima yaingie moyoni. Yatapitia huko kwenye akili kwa sababu utasoma au utasikia, lakini ni lazima yaingie moyoni, na ule mchakato wa kuyaweka moyoni ni mchakato unaochukua muda. Inachukua muda mrefu zaidi kwa mambo ya Mungu kuingia kwenye moyo na kutuama kwenye moyo na kudumu kwenye moyo na kuanza kuleta mabadiliko ya maisha ya mtu. Inachukua muda zaidi. Sasa anayeweza kukuwezesha wewe kuyapokea hayo mambo ya Mungu ni Roho Mtakatifu peke yake, sio mtu. Mtu atakufundisha mambo ya kichwani tu, lakini Roho Mtakatifu atakufundisha yote yote unayohitaji kujifunza, na atakukumbusha. Tena ukiwa unafanya una makusudi, anaweza kukukumbusha yote unayohitaji kukumbuka. Sio tu mambo aliyotufundisha Bwana Yesu, yote. Kama kuna kitu umesahau atakukumbusha. Atakukumbusha yeye Roho Mtakatifu. Kwa sababu mambo ya Mungu mtu hawezi kuyastahimili. Yaani hawezi kuyabeba. Hayapo katika asili hiyo ya kubebeka kimwili. Ni lazima awepo anayeweza kumsaidia kuyabeba, ambaye ni Roho Mtakatifu. Ndio mbebaji wa mambo ya Mungu, mambo ya mbinguni, mambo ya supernatural katika mtu. Kwa hiyo ni lazima sasa huyo ayabebe mambo hayo, ayaweke moyoni mwako, na wewe uendelee kushirikiana naye. Ndipo yale mambo yatafanya nini? Yatadhihirika. Kwa hiyo ni kitu kingine cha udhihirisho wa Mungu. Huyu Roho Mtakatifu hafundishi kama wanadamu wanavyofundisha. Kuna mahali imeandikwa hapo, ni Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Anasema mambo ya Roho wa Mungu hayatambulikani kwa jinsi ya mwili, kwa sababu kwa watu wa jinsi ya asili mambo hayo ni upuuzi. Mambo hayo yanatambulikana kwa kufundishwa na Roho. Tena maongelea habari za kunena kwa lugha mpya. Anasema anatufundisha Roho Mtakatifu kuyatamka mambo ya rohoni
kwa jinsi ya rohoni. Mtu hawezi kutufundisha vya kutosha. Mimi ninavyokufundisha hapa naweza nikawa nakutambulisha tu katika yale mambo ya rohoni. Nikisha kuintroduce kwenye mambo ya rohoni, wewe sasa unakwenda naye mwenyewe, Roho Mtakatifu anaendelea na wewe, anakufundisha yote unayohitaji kuyajua kwa utaratibu na kwa namna yako wewe, anakufundisha yote. Ndio huyu Roho Mtakatifu anachokuja kukifanya kwetu. Kwa hiyo tunaye mwalimu ambaye ni Roho Mtakatifu. Mimi mambo yote niliyojifunza, ambayo nimejifunza kwa watu, yani nimejifunza kupitia watu, lakini hatimaye nikayathibitisha kupitia yeye Roho Mtakatifu, akanifundisha vizuri zaidi. Kwa hata ninaposema nasimama labda kufundisha au kuhudumu, sina haja yani ya kuandaa notes, sina haja ya kuandaa sermon. Ninajiandaa mimi mwenyewe tu kwa kuwa nao katika yeye, yani kwa kutafakari sana neno lake. Itakapofika wakati wa kufanya huduma, yeye atanijulisha, atanielekeza, ataniongoza nifanye nini, hawa watu wanahitaji nini. Kwa sababu kuhubiri sio tu umahiri wa mtu kuhubiri, kujidhihirisha kwamba anaweza kuhubiri. Hapana, sio umahiri wa mtu. Au kufundisha sio umahiri wa mtu, ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Yani Roho Mtakatifu yeye sasa ndo anakuwezesha wewe kufanya nini? Kufanya kile kitu ambacho unakifanya. Anakuwezesha wewe kufundisha, anakuwezesha wewe kusimama mbele za watu na kutoa ujumbe utakaowafikia watu. Actually sio kuwafikia watu tu, ni ujumbe ambao watu wanauhitaji. So ukienda mahali unataka kufundisha, umeandaa makaratasi yako haya yote, unataka kwenda kufundisha, unabadilisha, unafungua makaratasi hivi, inaweza ikawa changamoto. Kinachotakiwa ni wewe kujua, kuwa na ukaribu na Roho Mtakatifu kiasi cha kutosha kiasi kwamba aweze kukuongoza moja kwa moja yeye mwenyewe, pasipo wewe kuhitaji kuandaa notes. Inaweza ikawa ngumu hii, lakini ndivyo binafsi yangu, ndo uzoefu wangu. Kwa Roho Mtakatifu ananifundisha hayo yote, ananifundisha yeye mwenyewe. Mungu akubariki sana.